mexendo que eu atingi. Yeye anasherekea hivyo juu ameomoka. Atajua ajui. Huyu hawezi. Kwani na wewe umesahau ule mtu nilikuwa nimekuambia amefuga kuku 10,000? Nimekumbuka. Na kuambia siku hizi ashikiki. Yeye akikula kuku, mimi takula chakula ya kuku. Aizo, unajua huyu jamaa wa kuku? Ndugu yangu. Ama mjui? Yes, yes. Aliomoka hadi siku hizi anasherekewa akipelekwa na rende. Leo niliona yeye akiwa peke yake. Kwani kulienda aje? It is unthinkable. Alafu? Kawaida yeye anapangaga watu karibu 40. Leo niliona yeye peke yake akisimama tu. Mimi sijachukua. Mimi sijui. Eh? Wewe Willy? Kuku zilisha? Hapana. Ndugu yako amesema tu usikizi unatembeanga hivi. Hiyo group nyingine imepotea. Sikizeni vizuri. Hawa watu network yao, shida yao ni kwamba network yao iko chini. Tulia. Ndongome imeanza. Hawa ni watu.